Praise God. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Majina ni Pastor Maria. Nimeokoka, nampenda Kristo. Hii kazi ya Mungu naifanya nikiwa chini ya mpako mafuta wa Mungu. Baba yetu Bishop Apostle James Maina amekuwa baraka kwa maisha yangu na amekuwa baraka kwa hii ministry Easter Church. Leo ni tarehe 2 mwezi wa 8 na tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya jinsi ambavyo ametuongezea hata wa kanisa hili. Tumeona kuongezeka sana. Tumeona kuongezeka hata kwa nyumba zetu. Tumeona kuongezeka hata kwa imani zetu. Na nikiangalia kitabu ya Deuteronomy 6, Mungu anasema utakaponipendeza, utakapotii sheria zangu na amri zangu na kufanya sawasawa na vile ambavyo nimenena nikiwa Mungu, hapo ndipo utaona kuongezeka. Hapo ndipo utaona kubarikiwa kwako. Maana mimi nikiwa Mungu nitakutoa katika kijiji chako nikupeleke Sete. Na nitakapokupeleka Sete, nitaangalia mtu ambaye aliyejenga nyumba nzuri, ameweka vitu vizuri sana ndani hiyo nyumba, nichukue ile nyumba ikuwe yako. Isitoshe, nje ya hiyo nyumba utakuwa na miti ambayo utakuwa unakula mpaka matunda yake. Na Mungu anasema isitoshe, pia utakuta kwa hiyo ngoma ambayo nitakupatia nzuri ambayo kuifanyia kazi, utakuta mpaka visima vimefukuliwa ambavyo huku ndisumbua wewe kufukua. Nataka kuambia nini kanisa? Nataka niwaambie nini Easter Church? Maana Mungu amenena na akanena yote akamaliza. Akasema hayo mengine labda amwachie mkuu wa ulimwengu huu ambaye atakuja kuelezea zaidi. Mungu amekwisha kukuambia kama utasikia sheria ambazo alimpatia Musa, akasema usitumikie, basi yeye ana shida kukubariki. Akasema mimi utakapotumikia kusikia hizi sheria na kufanya sawa sawa na hizo sheria vile zinasema, basi mimi sina shida kukubariki mwanadamu. Nitakutoa hiyo kijiji yako mbaya, hiyo kijiji imedharauliwa, nitakutoa huko. Nikupeleke the second city ambao ni Mombasa. Niangalie nyumba ambayo imejaa vitu vizuri, vyote vizuri vyema, nikuingize hapo ndani. Tena nikupatie chochote kile unahitaji katika hiyo nyumba. Sasa mwanadamu ukihangaika, unasema ni Mungu amekuhangaisha kweli? Ukitezeka unasema ni Mungu amekutesa mwanadamu? Wakati unatembea bila viatu unasema ni Mungu amekunyima mpaka pesa ya kuvaa viatu? Wakati unakula vitu ambavyo si vitamu utasema ni Mungu amekunyima kula vitu vitamu? Wakati ametuambia katika kitabu ya Zaburi 91 mstari wa 14, akasema ukikaza kunipenda nitakutukuza. Hata ukiniita ukiwa katika shida bado nitakuitika. Akasema siku nyingi nitakushibisha, tena nikuonyesha wokovu wangu. Sasa Mungu tu anataka ukaze kumpenda. Mungu anataka tu uandame kumpenda. Hizi vitu zote ziko katika hii dunia ni za Mungu. Mungu hana shida ya kukupatia hizi vitu. Nimesema nini Wamboi? Nimesema nini Smith? Nimesema nini Wamboi? Mungu amesema nini? Hebu njoo hapa unieleze. Njoo hapa unieleze vile nimesema. Yaani kama unataka hizi vitu zote ukaze kumpenda,
Beti Mungu amesema nini? Smith? Aha. Hizi vitu zote ziko katika dunia hii, Mungu ana shida nazo. Anaweza pewa sifa. Amen. Mungu ana shida ya kukabidhi vitu zote unaona katika dunia. Yeye ana shida. Lakini sheria yake ni moja. Sheria yake ni nini? Moja. Sheria ya Mungu ni gani? Hii sheria za. Ukiadili mtu kwa nyumba yako, unamlipanga kwa sababu ya nini? Mtoto akisoma malipo yake kupata kazi ni nini? Sasa Mungu amesema ukipita hata hiyo kazi unataka unapata. Mungu anakuambia ukipita mtihani wake, hizo vitu zote unahitaji. Yeye ana shida kukupatia. So iko ambayo inakuwa na shida ni qualification. You don't have qualification. Wakati hauna qualification, vitu za Mungu hauwezi kupata. Unashindwa kupata kwa sababu ya lack of qualification. More qualification. Wanaweza pewa sifa? Amen. Naomba ukae. Vitu za Mungu mnashindwa kupata kwa sababu hamuna qualification. Sasa mnaishi kulilia Mungu, kwa nini hujalipa na Mungu apianangi bure? Yeye Mungu apiani bure, hata shetani apiani bure. Hata hapo tu kwa mianga Mungu nipe na umpeangi. Wewe kuna kitu unapea Mungu, hata nguvu zako zote ulimnyima. Unaweza sukia pasta ndiye atakuja apagie kanisa. Na unaambia Mungu nipe na nguvu zako, hata uwezi apply hapa kanisani ufagie hii kanisa. Uwezi apply nguvu zako utafutie Mungu pesa umuletee. Lakini unaambia Mungu nipe. Hata wewe uwezi pea mtu ambaye hakupei kitu. Mimi uwezi niambia pasta nipe 500 nikupe. Labda kama kuna siku nikuje ukanibariki na 1000. Kaniambia mtumishi wa Mungu kunywa soda. Sasa ile siku utakuwa na shinda na mimi nitakukumbuka hata na 2000. Kwa sababu na wewe nimekula yako. Sasa ukuje uanze kuniambia mtumishi niko na njaa na hata siliona hata hakuna siku nilitembelea hata kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni vile akili zake ziko juu sana kuliko akili zako. Na ni vile mawazo ya Mungu pia yako juu sana kuliko mawazo yako. Lakini Mungu vile wewe, yani Mungu alisema wacha tuumbe mwanadamu. Wacha tuumbe mwanadamu kama sisi. Ama wacha niumbe mwanadamu kama mimi. So wewe umeumba kama Mungu. Sile vitu upendi hata Mungu apendi. Kama ujui. Sile vitu upendi hata Mungu apendi. Wanaweza pewa sifa. Na sile vitu unapenda hata Mungu anapenda. Unapenda ukule nyama. Unaona hata Mungu alinunulia wana wa Israeli nyama. Aliwapelekea wakala mpaka zikatoka na mapua. Hizo nyama mnapenda hata Mungu pia anataka mkule hizo. Lakini sasa wengine hawakulangi hata mwezi naweza isha. Hii mwezi wa 7 mwenye alikula nyama inua mkono. Tuonyeshe kamera. Mwenye alikula nyama inua mkono. Hii mwezi ya 8. Na usiseme uongo. Unaweza wewe siku. Sasa kama unataka kukula nyama, kitu ya kwanza ni upende Mungu. Kama ajije tu. Hakuna nyama. Hakuna kabisa. Wanaweza wapewe sifa. Amen. Sasa afadhali hata upige kidenge na mawe kule. Maana nyama ni nyingi za Mungu. Wanaweza wapewe sifa. Amen. Itakuwaje watu wakulange nyama kila siku na ukuli wewe? Semani shetani ashibu.
Hatukuambiana ukweli. Itakuwaje tuangaliane nyama kwa bucha zimewekwa hivi na hatununui? Unakuta kidress kizuri kwa shop na ulizi bei kidress, nasema na ni nzuri yangu, lakini pesa ya kununua hakuna. Unaona tu viatu unauliza ni pesa ngapi, na ya kulipa hakuna. Haki tunataka kuchange. Sema change. In the name of Jesus. Sisi hatutakuwa tunaulizia vitu. Hatutakuwa tunaulizia vitu kwa duka ni pesa ngapi. Unauliza unalipa. Unaweza pewa sifa. Kwa nini? Uko na Yesu ndani yako. Ukiwa na Yesu ndani yako kuna kila kitu. Maana anasema ukinipenda mimi nitahama mbinguni. Na baba yangu pia tutahama na yeye. Tukuje kwako tufanye makao tuishingi huko. Kwani utaishi na Mungu na Mungu akuliwa na njaa? Beti. Yaani uishi na Mungu nyumba yako na Mungu pia apate njaa ukipata. Sharon. Yesu ahame mbinguni na Mungu ahame mbinguni akuje waishi kwako na pia usikule nyama. Semani shetani ashindwe. Acha niwaambie kanisa. Mimi kile kitu tunataka change hapa Easter Church. Na wakati utaanza kufanya vile Mungu anataka, utaona mabadiliko itaanza kukuja kwako. Wakati utaanza kutumikia Mungu vile anataka, utaona mabadiliko itaanza kukuja kwako. Hebu tusomee hiyo kitabu ya Zaburi mtumishi tusikie nasema nini. Wakati utaanza kufanya vile Mungu anataka, utaanza kuona change kwako. Kitu kwanza inamaliza watu ni band company. Huwezi barikiwa na Mungu ukiwa na band company. Wacha niwaambie leo. Beti kama uko na mali ya kuandika andika. Huwezi barikiwa na Mungu ukiwa unaishi na watu ambao ni band company. Mungu hawezi. Wewe utakuwa kama makapi ya peperushao na upepo. Utakuwa kama makapi ile ambayo inapeperushwa na upepo. Mungu hataki ukae na watu wabaya. Ukikaa na wao Mungu anakuona wewe ni makapi. Kwa sababu hakuna mwizi na mwenye kushungulia wizi. Mwizi na mwenye kuiba wote ni kampuni moja. So huwezi kukaa na watu wabaya alafu useme wewe ni mtu mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mimi saa nyingine hata nafukuzanga hata dadangu mwenyewe namwambia siwezi kushirikiana na mtu ambaye apendi Mungu. Namwambia hapa siwezi kushirikiana. Maana sheria ya Mungu inasema msikae vikao vya watu wabaya. Somee mtumishi wa Mungu. Kitabu ya Zaburi 91. Kitabu ya Zaburi 91 14. Kwa kuwa mmepanga kunipenda, nitamwokoa na kwa kumweka palipo juu, kwa kuwa mmenijua jina langu. Ataniita nami nitaitikia, nitakuwa pamoja naye hekaluni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Sasa Mungu anasema kwa siku nyingi nitamshibisha. Kwa siku nyingi nitakushibisha. Sasa kwa nini usikule vitu vya Mungu kama Mungu ndiye anashibisha watu? Mungu anasema kwa siku nyingi nitakushibisha. Kama utakaza kunipenda. Sasa unaona Mungu hapendi watu wakae na njaa. Sharon. Mungu hapendi watu wakae na nini? Amen, ma'am. Mungu hapendi watu wakae na nini? Na njaa. Anapenda akushibishe kila wakati. Ndio anasema kwa siku nyingi nitakushibisha. Tena mimi Mungu nitakuonyesha wokovu wangu.
Wakati gani Mungu atakushibisha? Wakati gani utakuwa unaangalia nyama kwa slota ukipita? Kuna bucha ingine na pitanga pale na shangaa. Nakuta nyama ni yellow peke yake. Na sipendangi kuona mafuta. Napenda sana nyama ya mafuta. Mwanzo ukaange na cabbage. Mimi napenda nyama na sima. Utapika wapi nini hapa kanisani nyama na sima? Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Sasa hiyo nyama unaona ukipita ni kitu mzuri sana. Lakini kuikula ina gharama yake. Kukula hiyo nyama unaonanga hapo bucha ina gharama yake. Vitu za Mungu asimchukulie yangu bure bure. Hata shetani pia ichukulie yangu bure bure. Kama unataka ukule hiyo nyama ukipita kila siku, andama kupenda Mungu angalie. Ukipenda Mungu na kufanya mapenzi yake atatuma kunguru. Atatuma kunguru akulishe. Tena atakulisha kwa masaa. Asubuhi, jioni, asubuhi saa 7 na jioni. Utakula bila kuchelewa. Kama utapenda huyu Mungu. Na mimi sipendangi kusema kama utapenda Mungu, ni kama utakaza kupenda Mungu. Hakuna binadamu apendi Mungu. Hawa watu wote unaona wanapenda Mungu, hata waganga wanapenda Mungu. Hata wachai wanapenda Mungu, hata waizi. Hata makahaba bado wanapenda Mungu. Kitu ambacho hawakufanya, hawakujitenga kwenda kutafuta Mungu. Kitu ambacho hawakufanya, hawakugaramika kwenda kwa huyu Mungu. Kwa njia gani hawakugaramika? Mungu hapatangi sadaka zao. Sadaka zao hapatangi. Mungu hapatangi nyimbo zao ama wamtukuzi Mungu. Hawatukuzi Mungu. Kama vile James 5:4 inasema, "Henyi nyumba ya Israeli, mtumikieni Mungu ili mpate kuishi." So wao hawamtumikii Mungu. Wanamjua Mungu lakini kumtumikia hawamtumikii. Ni kwa njia gani hawatumikii Mungu? Mungu ana sadaka zao. Mungu ana sifa zao. Wakipeana sifa za Mungu, labda vile wamebarikiwa. Lakini hawasemangi vile Mungu alijenga hii dunia ikawa nzuri. Hawasemangi vile Mungu aliamrisha bahari usiwahi pita mipaka yako. Hawamtukuzi Mungu kwa sababu ya kile kiimo amewapatia, ambapo hawezi jiongezea hata mkono mmoja. So wanatukuza Mungu lakini kwa vitu vya dunia. Na Mungu hataki umtukuze kwa vitu vya dunia. Anataka umtukuze kwa mambo ambayo amekufanyia. Mungu anataka umwambie asante kwa sababu nimelala nimeamka. Lakini mganga hajui kusifu Mungu kwa sababu amelala ameamka. Anajua kumsifu Mungu kwa sababu amefanya kitendo chake kikafanyika. Aidha ameroga mtu amekufa, ndio anasema asante Mungu maana nilifanikiwa kufanya hivi. Aidha umemletea kesi, huyo mtu ananitishia mtaani nataka akuwe mjinga, amekuwa mjinga. Haikuuliza amekuwa mjinga, umwambia amekuwa mjinga, nasema Mungu atukuzwe. So hawatukuzangi Mungu kwa vitu ambavyo ni vya kupeana sifa za Mungu. Wanatukuzana kwa vitu wa Mungu kwa vitu ambavyo walifanya kwa akili zao na mawazo yao. Maana Mungu alisema nimepeana mambo 4, uchague kile unataka. So wao waliamua kutumikia dhambi na wanamsifu Mungu kwa sababu hiyo dhambi. Wao waliamua kufanya maovu na wanamsifu Mungu kwa sababu yale maovu wanafanya. Lakini Mungu akamwambia Jezebeli, kama hutabadilika nitakulaza katika kitanda chako. So wale waganga na wachawi Mungu amewaangalia wafanye kile wanafanya akitazamia mageuzi yao. Lakini bado hawageuki. So mwisho wao Mungu atawapiga kwa aibu ama atawamaliza kwa aibu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu anasema hivi, Mungu akiumba mwanadamu
kila mtu aliweka sheria zake kwa moyo wake. Kila kiumbe kina sheria ya Mungu ndani ya moyo wake. Na ndio Mungu akasema hivi, nani atasema, ni nani atanipandia huko mbinguni akuja nipatie sheria za Mungu ndio nifanye nikulange nyama kwa bucha? Ni nani atanipatia sheria za Mungu nisitumikie ndio nipate gari nitembee nayo? Maana wakati umetimiza zile sheria za Mungu ndio baraka za Mungu zinakuja kwako. Wakati utafanya bila ambavyo Mungu anataka ndio utaona change katika maisha yako. Sasa nani atatuletea hizo sheria ambazo Mungu anataka tutimize ndio tubarikiwe? Basi nitimize nibarikiwe. Nani atavuka bahari, avuke bahari, aende atuletea hizo sheria tuzifanye? Lakini Mungu anasema sheria zangu ziko ndani ya moyo wako, usifanye. Hiyo ni kitabu ya Kumbukumbu la Torati 30. Mtumishi, jaribu angalie Kumbukumbu la Torati 30. Kumbukumbu la Torati 30 inatuelezea kila mtu amepatiwa sheria za Mungu akiwa mdogo. Yaani kila mtu akona sheria za Mungu. Hata watoto unawaona hapa, wanajua mambo mazuri na wanajua mambo mabaya. Ndio maana akifanya kitu kibaya atakwambia pole, kwa sababu anajua amekosea Mungu. Number 11. Somea mtumishi, Deuteronomy 30:11. Kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali. Maana maagizo haya ni kuagizayo leo. Kwa maana Mungu anasema, kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo. Hizi shinda zote tumepitia ni kwa sababu hatuna maagizo. Shinda zote ambazo tumezipitia kwa maisha yetu ni kwa sababu hatuna maagizo. Maagizo zimepotea kwetu. Ndio maana tunapitia hiyo aibu ambayo tunapitia kwa maisha yetu, na hiyo mateso ambayo tunapitia kwa maisha yetu ni kwa sababu maagizo ya Mungu tuliacha. Leo Mungu anasema hivi, kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako. Haya maagizo na kuagiza si mazito. Nyakuwa huwezi kuyafuatilia nikakubariki. Mungu abarikingi kila mtu, ni mtu ambaye amefuatilia maagizo yake. Kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali. Si mbinguni hata useme, nani atakayetupandia mbinguni atuletee? Haja atuambie tusikie. Maana mimi Mungu nimekuambia na usikii. Sasa usiulize nani atatupandia mbinguni atuletee maagizo tusikie. Wanaweza pewa sifa kanisa? Amen. Maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali. Si mbinguni hata useme, ni nani atakayetupandia mbinguni atuletee? Aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme, ni nani atakayetuvukia bahari atuletee? Aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya. Ndio baraka za Mungu ziingie kwetu. Namba 14. Lakini neno li karibu nawe sana. Neno langu nililokuagizia niko karibu sana na wewe. Lakini neno li karibu sana nawe, ni katika kinywa chako. Kwa sababu kila siku mnasemanga Mungu amenibariki, Mungu ameniokoa, Mungu amenitendea, na hakuna kitu. So neno la Mungu liko karibu sana na nyinyi, na liko katika kinywa chenu, mnaongeanga kila siku. Lakini hizo baraka hamuna. Maana maagizo mlitupa. Wanaweza pewe sifa. Wala si lakini neno ni karibu nawe sana, ni katika kinywa chako,
na moyo wako upate kulifanya. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima. Mungu akasema ukifuata hizo sheria zangu, nimekuwekea uzima, utaishi miaka yako yote. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mazuri. Ukifuata hizo sheria, mazuri yako mbele yako. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya. So ukifuata sheria za Mungu, uko na uzima na uko na baraka. Lakini ukikataa kufanya sheria za Mungu ama kufuatilia, uko na mauti na mabaya atakuandama. Watu wengi wamekufa sababu ya kutofuata sheria za Mungu. Watu wengi wamekufa kwa kutofuata maagizo ya Mungu. Maagizo ya Mungu wameyadharau. Mungu amesema usiue, wameua. Mungu amesema usizini, wamezini. Mungu amesema msiabudu miungu ingine, wameabudu miungu ya pesa. Mungu amesema huwezi tumikia miungu ingine, huwezi tumikia mabwana wawili. Huwezi nitumikia mimi Mungu ndio ukatumikia fedha ama mali. Wameacha Mungu, wametumikia mali. Wameabudu miungu ingine. Wanaweza pewa sifa. Na Mungu akasema, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima, mambo mazuri. Ukisikia sauti yangu, kama utaisikia pia, nimekuwekea mauti na nimekuwekea mabaya ikuandame. Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako. Naye Mungu anasema hivi ndio nakuagiza kumpenda Bwana Mungu wako. Jiulize kama unampenda Bwana Mungu wako. Maana Mungu anasema leo hii nakuagiza kumpenda Bwana Mungu wako. Leo hii nakuagiza kumpenda Bwana Mungu wako. Unampenda Bwana Mungu wako? Uliza jirani yako, unapenda Bwana Mungu wako? Unapenda Bwana Mungu wako? Muulize mwingine, unapenda Bwana Mungu wako? Mungu wako. Unapenda Bwana Mungu wako? Mungu wako. Amekwambia nini kanisa? Muulize, ndio umefanya nini kwa Mungu? Maana kila mtu atasema nampenda Bwana Mungu wako. Unampenda Bwana Mungu wako, umefanyia nini? Kwambia kitu moja ambayo inadhihirisha anapenda Bwana. Wanaweza pewa sifa. Kama unapenda Bwana kweli, umemnunulia maziwa kama vile umenunulia mtoto wako asubuhi. Umefua nguo za watoto wako kazipanga kwa sanduku. Mambo ya Mungu umeyapanga. Sasa unapanga kile utakula saa 7. Ya Mungu umempangia? Ama kwa sababu Mungu ndiye akona dunia hii yote astahili kupewa? Ama kwa sababu Mungu ndiye mwenye mali zote hataki kupewa? Huyu Mungu anataka kupewa pia. Na kama mtampatia mtaumia. Huyu Mungu anataka pia kula kama vile mtoto wako anakula asubuhi saa 6 na jioni. Na kama utamlisha utaumia. Wanaweza pewa sifa. Amen kanisa? Amen. Yaani ukipanga mipango yako usisahau ya Mungu. Mambo yako yote ambayo utayafanya usisahau kuweka na ya Mungu. Katika programu zako zote ambazo unazifanya, ya Mungu zisaulike. Nitaenda kupelekea mtoto chakula saa 7 na kanisani itapitia saa 10. Unapofanya mipangilio yako yote, onyesha kwa Mungu pia unampenda kwa mipangilio yake. Wanaweza pewa sifa. Hapo utaona change katika maisha yako. Lakini kama utakuwa Mungu ni Jumapili peke yake, hata njoo hiyo Jumapili, hiyo ingine ipange kule. Wanaweza pewa sifa. Ukuwa unajua Mungu wako unaendanisha naye namna gani. Wanaweza pewa sifa. Angalia vile unaendanisha na Mungu wako. Maana unafanya kazi, unahubiri huyo Mungu, unahubiri, unamfanyia kazi ya kumhubiri watu wapate kumjua. Bali watu wanafanya vibaya, unawaambia msifanye kwa sababu Mungu anawaona. Ni kazi gani ambayo unamfanyia Mungu? Wanaweza pewa sifa. Mungu anasema angalia.
Nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Kwa hivi nikuagizavyo leo. Nimeweka hizo vitu zako mbele yako, lakini nakuagiza leo ufanye nini? Ukaa ukijua kuna mauti mbele yako, kuna mabaya mbele yako, kuna uzima na kuna baraka. Lakini nikiwa Mungu nimekuagiza leo ufanye nini? Kwa hivi nikuagizavyo leo, kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake. So Mungu amekuagiza uenende katika njia zake. Mungu amekuagiza nini? Uenende katika njia zake. Kuenenda katika njia za Mungu ni kufanya nini? Ni kama vile leo umekuja kanisani, umeenenda katika njia za Mungu. Haukwenda beach, haukwenda sokoni, uenende katika njia zake. Hizi ndio njia za Mungu. Wanaweza pewa sifa. Kwa hivi nikuagizavyo leo, kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake. Sio kwenda kwa njia za Mungu peke yake. Unaweza kuja hapa kanisani lakini maagizo ya Mungu hauna. Haujui kile inakupasa kufanya. Wanaweza pewa sifa. Kwa hivi nikuagizavyo leo, kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake. Kitu ya kwanza ni kumpenda Mungu. Ya pili, kuenenda katika njia za Mungu. Namba ya tatu, na kushika maagizo yake. So kupenda Mungu si kusema napenda Mungu. Kuna kuenenda katika njia zake na kuna kushika maagizo yake na hukumu zake upate kuwa hai. Kando na kubarikiwa kuna kuwa hai. Wanaweza pewa sifa. Watu wengi wanadhamini kubarikiwa, lakini unaweza barikiwa na ukufe kesho. Unaweza kuwa tajiri ambao tunamuelewa hapa na kesho ukufe. So kubarikiwa haina maana sana kama kuishi. Wanaweza pewa sifa. Kubarikiwa haina maana sana kama kuishi. Kuishi ndio ina maana kuliko kubarikiwa. Upate kuwa hai na kuongezeka. So Mungu anasema kama unataka kuongezeka, kitu ya kwanza, penda Mungu wako. Kama unataka kuongezeka ufanye nini? Penda Mungu wako. Kitu ya pili, fuata sheria zake. Penda sheria zake na hukumu zake upate kuzifanya. Hapo ndipo Mungu atasikia kufurahi ndani ya moyo wake, akuongezee. Wanaweza pewa sifa. Utakapompenda Mungu kama vile unapenda mtoto wako, basi hapo ndio na ufuate sheria na hukumu zake. Basi hapo ndipo Mungu moyo wake utafunguka, uone unaongezeka katika maisha yako. Mungu anasema hapo ndipo utakuwa hai na kuongezeka. So ukipenda Mungu utakuwa hai. Ukitii sheria za Mungu utakuwa hai. Na ukifanya maagizo ya Mungu utakuwa hai, na si hai peke yake, hata kuongezeka kifedha. Hata kuongezeka kwa ndoa yako utaongezeka. Hata kwa uzao wa tumbo yako utaongezeka. Haujiona mtu ameolewa amekaa miaka 10 hajazaa? Miaka ngapi? 10. Haujiona mtu ameolewa amekaa miaka 8 hajazaa? Amekosa nini? Lakini Mungu anakuelezea nini? Anakuambia utakapo nipenda mimi, hapo ndipo utaongezeka. Na hapo ndipo utakuwa hai. Wanaweza pewa sifa. Utakapo nipenda, hapo ndipo utaongezeka, hapo ndipo utakuwa hai. Na hukumu zake upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, lakini moyo wako ukikataa kutimiza mambo ambayo Mungu anataka ufanye, lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikia, muulize mwenzako, unasikia? Muulize moyo wako, unasikia?
Hamisi, muulize mtu moyo wako unasikia? Moyo wako unasikia? Muulize Hamisi, moyo wako unasikia? Hamisi, moyo wako unasikia? Lakini Mungu anasema, mimi kama utasikia vile naongea nikiwa Mungu wako, unipenda, kufanya maagizo yangu, kuenenda katika njia zangu, kuenenda kufanya hukumu zangu, hapo ndipo utakapoongezeka, tena utakuwa hai. Lakini namba 17, Deuteronomy 30:11-17, lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza, hapo ndipo hakuna nyama. Kuna watu mioyo zao zilikengeuka na si kutaka kusikia Mungu, hawapatangi hata chakula ya kushiba, chakula kitamu, maji tamu, kwa sababu mioyo yao ilikataa kusikia. Baki ukiona mtu ana kitu muhubirie, sikiliza Mungu pate. Ukiona mtu anatia shida muhubirie. Waachana na dunia sasa, funga macho kwa dunia, enda kwa Mungu. Yaani usiangalie vitu, usiangalie magari, usiangalie utajiri, usiangalie masomo ya watoto wako, usiangalie hadi kulipa renti. Enda sasa msituni, kaa kuomba Mungu. Akifanya hivyo wiki mbili, kuna mtu Mungu atamtuma aende akamchukua huko msituni. Atatumua destiny helper. Hapo analia akiomba, angalia watoto watasoma na nini. Lakini analilia Mungu, anamwaga machozi. Mungu atatuma mtu atakuuliza, dada, habari yako? Asifiwe Yesu. Amen. Nimesikia tu moyo wangu unaniambia nikuulize unafanya kazi wapi? Kwani wewe ni mwalimu? Kwani wewe ni daktari? Namwambia mimi si mwalimu, mimi si daktari. Ulisoma certificate yako inasoma nini? Niko na B, niko na C. Ungekubali kazi? Yaani imagine hiyo machozi unatoa hapo ukilia Mungu, atakuletea mtu atakukumbuka. Lakini ukiangalia shida zako, hakuna hata siku moja mtaendanisha na Mungu. Maana yeye Mungu akona kila kitu, lakini anahitaji kuona roho yako. Yaani anahitaji ufanye kitu ambacho itamkuza, atume mtu. Na unalianga shida, lakini haujaifanya kitendo ya kuambia Mungu afanye kitu. Semeni shetani ashinde. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiliza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine. Moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiliza, lakini ukavutwa kando. Jiulize ni nini imekuvuta kando na Mungu? Jiulize ni nini imekuvuta kando na mapenzi ya Mungu? Maana Mungu amekwambia ukifanya vile anataka, yeye kitu ya kwanza atakuongezea. Kitu ya pili utakuwa hai. Kitu ya tatu amekwambia nini? Amekupromise hai na kuongezeka. Ongezeka kumaanisha hakuna kitu utakosa. Hiyo kuongezeka inamaanisha kama ulikuwa na nyumba moja zimekuwa 2. Kama ulikuwa na 1,000 zimekuwa 5,000, ndio kuongezeka. So kuongezeka imebeba vitu zote ambazo mnaombaga kila siku. Mungu nipe hii, Mungu nipe hii. So ukipenda Mungu utaongezeka kwa vitu zote unahitaji. Lakini moyo wako ukigeuka, usipotaka kusikiliza, lakini ukavutwa kando. Watu wamevutwa kando na mambo ya dunia. Watu wamevutwa kando na vitu za dunia hii, wakatoka kwa Mungu wakaenda kwa hizo vitu. Mungu anakuambia, lakini moyo wako usiponisikiliza mimi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, lakini ukavutwa kando. Sijui kama nini nilikuvuta kando. Unaweza jua ni nini nilikuvuta kando? Unaweza jua kanisa? Nani anaweza jua? Lakini ukavutwa kando. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kunisikiliza mimi Mungu, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia.
nitakuja kuwafundisha miungu mingine ni nini. Hata ukipenda mzazi wako kuliko Mungu, haustahili kuitwa mwana wa Mungu. Hata ukipenda mtoto wako mwenyewe umemzaa kuliko Mungu, ukamweka mbele kuliko Mungu, amekuwa mungu mwingine kwako. Maana ulikuwa uende ukamwabudu Mungu, lakini ukatumikia huyo mtoto. Wanaweza pewa sifa. Uko na bwana amekuoa, lakini kuliko ukimbia ukamwabudu Mungu, unampikia mkimo kwanza ndio akule. Huyo ni mungu mwingine wako. Umejitengenezea. Uko na bibi, lakini bibi anakuambia naumwa na tumbo, umekubali kukaa na yeye ukiwa bwana. Ukakataa kwenda kuabudu Mungu wa ukweli, ukajitengenezea mungu mwingine kwa nyumba yako. Semeni shetani ashindwe. Kuna wengine wanasema siendi kanisani, nataka kufua nguo. Hizo nguo unafua siku ya Jumapili ni mungu mwingine. Mungu anasema lakini kama ulikataa kunisikiliza, ukavutwa kando na hiyo miungu ingine. Hebu tusikie madhara yake. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kunisikiliza mimi Mungu, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine, kuitumikia. Na wahubiria hivi leo, Mungu anasema na wahubiria hivi leo kanisa, bali ungekuwa mtu ambaye akona hekima, ungeshika sikio lako, ungejua kuna kufa kesho, ungeshika hiyo sikio. Mungu anasema na wahubiria hivi leo, hakika mtaangamia. Nyinyi ambao mlikataa kuniabudu mimi Mungu, lakini mkavutwa kando kuabudu Mungu mwingine. Na wahubiria leo Jumapili tarehe 2 ya mwezi wa 8, mtaangamia. Wewe ambao umevutwa kando na mambo, ukashindwa kuenda na Mungu vizuri, Mungu anakuhubiria leo tarehe 8 ya mwezi wa 8, utaangamia. Mungu anatumia kinywa changu kukuambia utaangamia, kwa sababu kuna vitu zimekuvuta mpaka ukashindwa kutumikia huyu Mungu. Kuna mambo yamekuvuta mpaka yamekuondoa katika uwepo wa Mungu na mapenzi ya Mungu. Hata unaona kama Mungu hayuko, hata unaona kama Mungu alikufa, hata unaona kama Mungu hafanyi kazi. Na Mungu anafanya kazi kwa wale wampendao. Mungu anafanya kazi kwa wale ambao wanamtegemea. Ole wako wewe unayetegemea binadamu, unayetegemea miungu mingine, kuwa itakuwa msaada kwako. Unayetegemea watoto, kuwa itakuwa msaada kwako. Ole wako wakati umemwacha Mungu. Mungu anakuhubiria leo hivi utaangamia. Na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya uso wa nchi. Mungu anakuambia ulivutwa kando, lakini siku zako hazitakuwa nyingi juu ya uso wa nchi. Ndio unaona ukienda Mosale siku hizi haupati wazee. Nani nataka twende kesho unionyeshe mzee pale Makadara. Unionyeshe mzee ambaye amekufa akona mvi pale Makadara. Wote ni watoto wa kutoka miaka 25 kwenda 40. Ndio wamejazana pale kwa French. Sijui miaka yako ni ngapi, lakini wale wako Makadara wote ni 25 ama anzia 16. Siku hizi hata wasichana wadogo sana wako pale Makadara. Maana waliharibika wakiwa na miaka 9. Walianza uharibifu na miaka 9, miaka 8. Wakifika 16, Mungu amechoka na hao watu. Wanaweza pewa sifa. Na wahubiria hivi leo, hakika mtaangamia. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi. Uvukiayo Jordan uingie kuimiliki. Na zishuyundiza. Mungu anasema nahusisha mpaka mbingu. Wasikia utakuwa na miaka mingi. Bila mtu anasemanga njoo tusendi hii shamba, njoo usikie nimeuziwa hii duka, njoo usikie nimeuziwa hii gari. Mungu naye anasema nahusisha mpaka hizi mbingu. Sijue hautaishi miaka mingi. Wewe hata ukitembea, wewe ambao ni mtenda dhambi,
mbingu zinajua hutaishi. Hata ukitembea wewe ambao unafanya anaza, mbingu zinajua hautaishi. Wewe ambao unafanya wizi, mbingu zinajua hautaishi. Siku hizi watoto wamekuwa wa kuimba nyimbo ambazo hazina adabu, nyimbo ambazo hazitukuzi Mungu. Nawaambia watoto, mkiendelea hivyo miaka yenu itapungua. Nawaambia kama mtumishi wa Mungu, mtapunguza miaka. Kitapofikisha miaka 20 sio kama utakuwa hai. Kwa sababu Mungu haoni maana yako katika dunia hii. Mungu haoni maana yako. Shetani ndiye anaona maana yako, maana kila siku unamwimbia. Naye shetani kazi yake ni ngapi? Ni 3. Aniletwa duniani akuibe. Kitu ya kwanza aibe akili zako, sitoke kwa Mungu, siende kwa kazi yake. Useme hakuna kuona mbasela raha. Useme njoo tulewe, kulewa ni raha. Useme afadhali maisha mafupi lakini ya starehe. Shetani amekuiba akili zako, amekuweka hapo. Wakati amejua amekuingiza hapo vizuri, akuangamize, akuletee magonjwa yana tiba. Akuletee kansa, akuletee ukimwi, akuletee ashes. Ukiangalia vile maisha yako imeharibika, baadaye akuingize wa kaburi. Hiyo ndio kazi ya shetani. Ana kazi nyingi. Sasa amekwisha kuiba akili za watoto. Wakifika 18 wanachinjwa maini. Zimeharibika. Hakuna mtoto anaimba hizi nyimbo mnaimba leo. Mtoto ambaye anaimba hizi nyimbo mnaimba leo, patie miaka nyingine 10. Huyo asihesabika ni mtoto. Huyo sio mtoto tena, miaka 10 peke yake. Huyo kuwa mtoto. Hata miaka 10 ni nyingi, upe miaka 5. Muangalie huyo. Na wahubiria hivi leo, hakika mtaangamia. Hamtasifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uvukiao Jordan. Na sisujudisha mbingu na nchi. Hii nchi unakanyanga inajua utaishi. Hii nchi yenyewe ukikanyange na kuambia usinikanyange. Wewe ni kiwete. Usinikanyange, wewe ni mauti. Nchi yenyewe inaanza kukufukuza kuikanyanga. Maana Mungu ameishundisha kujua utaishi. Na sishundisha mbingu na nchi juu yenu hivi leo. Na sishundisha mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakuambia basi chagua uzima. Utachagua uzima namna gani? Na kumpenda Mungu wako. Mungu amesema kama utanipenda, nitakupatia uzima. Tena utakuwa hai. Bwana Yesu apewe sifa. Baina erangai wa kwa haleluya. Baina erangai wa kwa batu koma kwa garogera ngai wa kwa haleluya. Garogera ngai wa kwa Mr. Church. Garogera ngai wa kwa batu koma kwa mote. Baina erangai wa kwa Mr. Church. Baina erangai wa kwa Haleluya. Baina erangai wa kwa Batu koma kwa mote. Baina erangai wa kwa Mr. Church. Baina erangai wa kwa Haleluya. Baina erangai wa kwa Batu koma kwa mote. Zamani nimeenda saluni. Kwenda saluni nikakuta mama mwenye saluni ni mgonjwa sana. Huyo mama alikuwa amelala ametapika kwa ndoo imefika nusu. Uchafu wote ameweka hapo kwa ndoo. Kaniambia pasta pole. Mimi ni mgonjwa sana. Nilikuwa nimekaa pale nje tu.
nikasikia baridi kuja kulala hapa, joto ikakuwa nyingi. Sasa hata labda ni Mungu amekutuma ili ukuje uniokoe kwa sababu nafa. Labda ni Mungu amekutuma mtumishi wa Mungu uje uniokoe maana nafa. Akaniambia kabla tuongee sana niwekelee mkono, sisikii hali yangu ikiwa vizuri. Nikamwekelea mkono yule mama, nikamwombea na nikasikia kweli hali yake si nzuri. Lakini yeye akona msichana hapo, mama anakufa, lakini akona msichana miaka 16 hapo, haangalii vile mamake anakufa, ameweka nyimbo za Diamond hapo. Ndizo anaimba, hata siwezi kuambia hiyo nyimbo vile inasema. Sasa nikajiuliza, Mungu, yaani mama anakufa na kweli ni kama anakufa, lakini mtoto wake hayupo. Akiona mama akianza kurusha miguu ndio sasa atatupanisha hiyo simu, ajue mamangu kumbe anakufa. Lakini ile mawazo yake vile imejaa uovu, haiwezi jua kuna kasoro. Mtu ambaye anafanya dhambi ni kama mtu ambaye hana macho. Sasa ajuangi mabaya ikija, wanaweza pewa sifa. Sasa nikajiuliza, mama unaweza muokoa namna gani? Maana msichana wake anamwambia toa hiyo simu kwa moto, hata niweke kitu ya kuchana nywele, anakatalia maana simu haina moto, anataka kusikiza nyimbo. Semeni shetani ashinde. Sasa mimi nilipomaliza kuombea mama, nilimwombea mtoto mageuzi, akili zake ziondolewe katika dunia, at least Mungu apate nafasi ya kuingia ndani ili kuokoa hiyo ngoma. Maana watoto wanakupanga madhambi za wazazi. Na wazazi watoto wanaweza changia mama zao kifo. Au ukiwa mtoto unaweza changia mamako akufe. Na ukiwa mzazi pia unaweza changia mtoto wako afe. Jeroboamu alichangia kuua watoto wake wote. Jeroboamu alichangia kuua watoto wake wote. Aliyekuwa ameoa na mwenye alikuwa hajaolewa alichangia kuua wote. Kwa dhambi ambazo alizifanya. Tukiangalia watoto wa Eli walifanya dhambi wakaua baba yao. Watoto wa Eli nao walifanya dhambi, Mungu akawaambia wakataze kufanya dhambi. Lakini wakazama katika dhambi. Mungu akimaliza wale watoto hakuacha baba yake. Wakaenda wote. So unaweza fanya vitu mpaka mamako akaenda ama babako akaenda. Semeni shetani ashindwe. So ni mjichunge watoto. Unaweza letea wazazi wenu kifo. Mjichunge sana. Jichungeni sana. Hamisi. Nasema kujichunga. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, Mungu ako na kila kitu, lakini kuishi vizuri ni uamuzi wako. Ni uamuzi wako kama vile Bwana Jehanamu pia ni uamuzi wako. Lakini nawaambianga kuna tofauti ya Jehanamu na kuishi. Wewe Jehanamu iko pale sababu yako, achana nayo. Chagua kuishi. Jehanamu ni ya baadaye. Omba Mungu kuishi, labda unaweza geuka hapo mbele. Lakini ukizidi katika dhambi utakufa hata kabla ya kuishi. Ukitenda dhambi sana utakufa kabla ya kuishi kwenye ulikuwa uishi, alafu uende Jehanamu. Utaenda kusubiri wengine kama umekufa ndio muende Jehanamu. Lakini ungependa Mungu ungeishi wakati wa kwenda Jehanamu, muende nyote. Wanaweza wapewa sifa. Kuna watu walikufa na hawajaenda Jehanamu, wanatusubiri sisi tuokoke ndio tuandanishe Jehanamu ama tuende mbinguni. So Mungu anakuambia nitumikie ili upate kuishi. Tii sheria zangu ili upate kuishi. Hajakwambia upate uzima. Mungu hata abembelezeangi watu uzima. Wewe uzima wewe chagua kama unataka ama utaki. Bali Mungu amesema nimeweka mambo manne mbele yako. Amesema wapi mambo ya Jehanamu ama ya nini? Amesema ukitaka mabaya sema fanya, ndio mazuri fanya.
ukitaka kuishi uzima ama ukitaka baraka. Uzima si the eternity. Najua watu wana confuse eternity na uzima, mtumishi. Mungu amesema nimeweka mambo yako manne. Kama uko duniani hapa, ukifa kesi ni nyingine. Kama uko duniani mambo ni manne, ukifa hiyo kesi nyingine, mtadili na Mungu mahali utaenda. Na Mungu hata kuchagulia mahali utaenda. Wewe unajua ukiondoka unaenda jehanamu ama mbinguni. Hiyo unajua. Hautaambiwa ingia hapa. Biblia inasema wenye dhambi hawatahukumiwa. Wenye dhambi ni kama vile shetani tu, hamtahukumiwa. Na ingi kama ujue hiyo. Mwenye dhambi hakuna siku atasimamisha ulizo. Kwa nini uliiba? Kwa nini ulifanya usherati? Kwa nini ulifanya ingine? Ukutii siku ya 7. Mungu hana nafasi hiyo. Kama unaenda jehanamu, njia yako unajua. Na kama unaenda kwa utakatifu, njia yako unajua. Ile siku Yesu atarudi kuchukua watu wake, wenye dhambi hawatastahimili kumwangalia. Kama hamjui. Wenye dhambi watatafuta mahali watorokee. Wenyewe watatafuta mahali ya kujificha, watorokee huko. Lakini Mungu hata wagusa kwa mkono wala kuuliza maswali. Wanaweza pewa sifa. Mwambie mwenzako msimame tumwabudu Mungu. Kabla hatujasimama, tafadhali kitabu ya Zaburi 1 usikie mahali watu wamepotelea. Kitabu ya Zaburi 1. Kitabu ya Zaburi 1 kabla tumalize, hiyo siwezi kusahau. Maana Mungu hawezi kukubariki. Kama uko na bad company, utakuwa unaangalia nyama kwa kioo ya bucha. Utakuwa unaangalia watu wakitembea na magari. Kama utaacha na watu wabaya, hiyo siwezi kubali kuiacha. Maana watu wengi si eti hawapendi Mungu, lakini ushirika ambao wako nao. Endelea mtumishi. Zaburi 1. Zaburi 1 inasema ni heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mzaha. Bali sheria ya Bwana ndiye ipendezao. Bali sheria ya Mungu ndiyo inapendeza. Haita utafakari mchana na usiku. Endelea mtumishi. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito na maji, zao tunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila atendalo litafanikiwa. Hao wengine siku walio wasio haki, hao ni kama makapi yapeperukayo na upepo. Kwa hiyo wasio na haki hawatasimama hukumuni, wala yaani wasio na haki hakuna siku watasimamishwa na Mungu. Kusanyiko la wenye haki. Wasio na haki hakuna siku watahukumiwa. Wale watu wabaya hakuna siku watahukumiwa. Kwa nini kufanya mapenzi ya Mungu? Hakuna siku Mungu atakuuliza hivyo. Eti kwa nini kufanya mapenzi yangu? Mapenzi ya Mungu uliyafanya kwa your own benefits. Wanaweza pewa sifa. Hakuna siku utaulizwa na Mungu, "Mbona kufanya mambo yangu?" Ulifanya kwa your own benefits. So kama ulifanya ama kufanya, hiyo hautaulizwa. Lakini utaingia jehanamu. Unaweza pewa sifa. Heri mtu yule. Mungu anasema ni heri, ako afadhali. Heri mtu yule. Huyo mtu ako afadhali anaweza kula nyama hata kama mara 2 kwa mwezi. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Yaani mtu ambaye anake anakuambia twende hivi, tufanye hivi, ama jana tuliambiwa tutaenda kuchukua msaada wapi, ama tufanye hivi mbarikiwe. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji. Unatembea unakutana mtu, mzuri, niko salama na wewe, watoto, nini, na mtu ambaye asiye haki. Mtu wa Mungu akuruhusu hata kusimama.
Unasikia Sharon? Unasikia nini mama? Mungu hakuruhusu kusalimia mtu ambaye sio haki. Mtu ambaye anafanya mabaya, hakuruhusu hata kusimama na yeye. Kuulizana habari. Mungu hakuruhusu. Na mimi nimekuja kujua kwa nini nilikuwa kitambo sioni watu. Mungu alikuwa amenitenga na watu. Nilikuwa tunakutana mtu, mbona unisalimii? Na hata mtu hawezi niuliza. Hata ukiuliza mamangu anaambia kwa msichana wako asalimiangi watu. Mimi salimia watu. Siwaonangi. Si mimi siwasalimii, ni kuwaona siwaoni. Ningekuwa nawaona kwa nini singewasalimia? Lakini siwaonangi. Akili zangu ziliondolewa na macho yangu iliondolewa kuwaona. Hata naweza ingia kwa gari na keti na mtu ambaye tunajuana. Tukifika Mambuli, ni wewe, ni mimi. Siwezi kuona, nilikukuta Wagita nini siwezi kukuona. Maana ningekuona ungenipatia mambo ambayo ingependeza Mungu. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye misaha. Watu wengi wanakaa na watu wa mchezo, na Mungu hapendi. Bali sheria ya Bwana, bali sheria ya Bwana ndio ikupendezao. Sheria ya Bwana ndio tumesoma tukasema, penda Mungu wako. Fuata sheria zake, yaani fanya kwa sheria zake. Maagizo yake yote na hukumu zake zote. Ndipo upate kuishi na kuongezeka. Bali sheria ya Bwana ndio impendezavyo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake alinyauki, na kila alitendalo linafanikiwa. Kwa nini unafanya mambo mengi na ufanikiwi? Kila kitu nasema sina baraka, kwa hiyo ni kukaa na watu wabaya, ni kusimama barazani pa wenye misaha. Semeni shetani ashindwe. Mwambie mwenzako waache mambo ya mbambaraza. Mwambie asikae na watu ambao hawana haki. Namba 4, sivyo ilivyo wasio haki. Wale wasio haki hawatakuwa, majani zao asitajauka. Wale wasio haki hawatakuwa kama mtu uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Wale wanakaa na watu wabaya, wale wanaongea na watu wabaya, wale wanawakaa na watu ambao wasio haki wafanye mapenzi ya Mungu. Wanaambiwa hawatakuwa kama miti iliyopandwa kando kando ya vijito vya maji. Kitu ya pili, majani zao zitakuwa zinanyauka. Vitu zao zitanyauka. Kazi ya mikono yao itanyauka. Mashamba yao itazaa, kwa sababu ya kukaa na watu ambao wasio na haki. Namba 4, sivyo walivyo wasio haki. Au ni kama makapi ya peperuzwao na upepo. Yaani ni kama makapi, hawana msimamo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Sasa kwa nini wewe unasimama katika kusanyiko la watu wasio haki? Na Mungu anasema watu ambao wako na haki hakuna siku watashirikiana watu ambao hawana haki. Hata mbinguni, ukifika mbinguni, wenye ambao ni wa shetani wako na mpaka mkubwa sana wala wa Mungu. Hapa duniani pia watu wa shetani na wa Mungu wana mipaka mikubwa sana kama mjue. Na kama unaona mtu ni mwizi na mnashirikiana, basi ujue wewe ni wa upande huo. Kama mtu ni kahaba na mnakaa na yeye, basi wewe ni wa upande huo. Ni vile hujaingia kabisa, lakini wewe ni wa upande huo. Mtu akitoka Meru saa hii aingia Mombasa na ni mwizi mkubwa, hawezi kukaa na pasta. Hata ile kiti ataketi kwa gari, atakaa na mwizi mwenzake, kwa sababu hiyo kitu inasikiana. Kama wewe ni mchawi, ukikata kiti ya gari, utakata kwa mchawi mwenzako. Ni utakuta kwa gari kitembea, kuna watu unaona wanafanya vitu zingine hazieleweki. Amen. Sasa hebu nikuulize Magi, wewe ni mtu ambaye ameokoka,
Itakuwaje kwa gari mwanze kuangalia vitu hazieleweki? Umeshirikianaje na mtu amkaanza kuangalia? Itakuwaje mwanze kuimba nyimbo moja na huyo mtu? Huyo alikuwa your partner. Alikuwa anakusubiri hapo hapo. Tusimame.